So poor guy, his name is Robinson. Wacha tu relax usitete mate sawa. Siwezi kuumiza nataka upone. Si mimi ndio nafanya unapata dawa na kula. Eh sawa, sasa. Sawa. Eh nimekuweka dawa. Yeah, somebody tried to smother him. In trouble with smothering. Oh my gosh. No, have a holy sack of them. This is the back of him, better.